your number one top sugar daddy in Africa. Inatakana kusema. Mm-hmm. Na ukisema makosa anasema Hello, namtafuta King Lolani. Nani amemuona King Lolani? Tunamtafuta King Lolani. Babu yuko wapi? Ah, babu yuko hapa. Mimi namtafuta King Lolani. In search of me, tunamtafuta King Lolani. Atinasikia alikuwa amefika hapa London, ati hapa sasa. Yuko wapi huyu? Babu uko wapi sasa? Mimi sikuoni babu. Ah, jamani, nakutafuta kila pahali. Ah. Babu, uko wapi sasa tena? Ha? Babu alikuwa Kisumu, alafu tena saa hizi akashuka hapa. Sasa tena nimemuona Kisumu, alafu tena nilikuwa nimemuona hapa. Ah, babu uko wapi? Ah, jamani. Hii kweli in search of me. Ah. Mrisho umemuona nani? Umempata babu kweli? Ah, yuko wapi huyu babu? Hebu muone. Angalia sasa. Tunatakikana tunakaa kwa amani. Hey, babu ametoka Kisumu akachoka na Kisumu akakuja hapa. Bana, unatamka hivi. Akachoka na Kisumu akaja hapa. Mm, lakini Kiswahili ni kitamu. Lakini wewe ni Mswahili kabisa, unazungumza Kiswahili nzuri sana. Haya. Mm, unasema haya. Unazungumza Kiswahili vizuri sana. Sio. Unazungumza Kiswahili nzuri sana. Mm. Unazungumza Kiswahili vizuri sana. Pia wacha nirudie baada yako. Babu, uko salamu wewe? Uko salamu? Ha. Mwanzile atulisema ako. As long as ako salama, mimi niko sawa. As long as yuko salama, mimi niko sawa. Nakuelewa kabisa, lakini najaribu kurudia sentensi vile inavyotakikana. Nasema Kiswahili ni nzuri sana. Na mimi nimesema wewe una si sahihi. Si. Kiswahili ni kizuri sana. Si sahihi. Aha. Alafu umerelax. Kama ambaye tuko kwenye ufuo wa bahari tunazungumza. Sasa kusema kufua kwa bahari wewe ngosema. Kumbuka ni kama ambaye tuko kwenye ufuo wa bahari, yani kwa beach. Ah, ufuo wa bahari, nimepata nyingine hiyo sasa, nimejua nyingine. Ufuo wa bahari yani tuko kwenye beach. Tuko kwenye beach sasa. Aha. Kwa sababu tunataka tufunze watu Kiswahili. Unazungumza Kijermani na unazungumza Kifaransa. Sasa kama nataka kusema Kiswahili ni kizuri, Kifaransa nitasema vipi? Lo Swahili. Ninategemea zile expressions sasa za yani zile zinazotumika kwa ni maelfu na ni nyingi sana sana. Ah, sawa. Okay. Ah, kumbe babu unaweza kuwa mkali namna hiyo. Ah. Hm. Tunaambia watu ambao wanaishi huko huko tunaambia kwa wakati wao. Tunaambia tu kwa wakati wao. Kama tunataka. Wale ambao wanajua Kifaransa wajue sisi tunafunzana ama tunazungumza Kiswahili na tunafunzana lugha, matamshi, misamiati, misemo, methali, fasihi simulizi na mengine mengi kupitia hii podcast ya Juliet Makapila. Mimi ni Lolani Kalu. And your name is? Actually, we're proud and touch you. You're number one touch you right now in town. And of course, you're one of the African one lover around the world. Thank you. Bye.